Ishera ya mwadiki mukaru ministrini ya Waki Charles Higatha kwenye ya Nanyuki County ini ya Laikipia. Nikionerili ya teki rando kia mtoguri wa Afrodi Dagitari William Ruto. Kurio jori ya thoko ini nori ukirorete kuhiga. Takawera wa waka manyoba. Na mwihoko wa ojori ya kugia na kudu kweka wa kuwa jori dheria. Ukinyanire dhudha wa mufagoa Waki wa thoko ya kiri ukuwabiriria. Hapa kabla ata soko ianze. Engineer Jenga nishampatia instructions anakuja hapa hivi kuleta hiyo mulika maendeleo. Si ndio hiyo? Hiyo tutaanza kujenga in the next 2 months itakuwa imeisha. Ili hata wakati tunafanya design bado mnafanya kazi kwa dignity. Kurigana na PSC gasherete thoko ineno guru niguo guthurima muhianire wa uria igwako mbere ya mihango ino ya breiri higogereire ate Waki wa thoko ino nimegukuru maikuruhania onjoria niguo gutigirira kuri na uiganania hari kudu gwa kwenderia na matigwitikirie turia nimekuingirira mihango ino. Tutakuja tutafanya kitu inaitwa enumeration, eh, tunahesabu, eh, alafu hiyo list tutaibandika hapa. Munaelewa je, sinaona kuna ofisi hapa? Tutabandika hiyo list hapa. Ili kama kuna ukora, si nyinyi mnajuana kweli? Si mnajuana? Dokweno iria igwa kweli akiri wigo corona kudu kuatumia kuogitheria ciana. Governor wa county no Joshua Irungu akiuria onjoria kwaga kuingiria utetimi hango ineno. Tuziaza tu nini tu nini? Hii siaza kidogo kidogo, sijui mimi ndiye nitakuwa chair, mimi ndiye sijui nitasimamia nini, mimi sitasimamia nini, mimi namwambia nitapita na yeyote yule atajaribu kuzuia maendeleo ya hii soko. Kwa sababu hii soko rais wetu anahaki, amesema ni lazima ifanywe nini, ijegwe. Mbunge wa Laikipia Irathiro Mwangi wa Kiojuli augite atogoria makoretu makiroirira Waki wa thoko ino na riu undu uyu ni ukinyaneire. Tukichikana na county government vizuri, tuwe hatuna vita na tushikane na viongozi wengine, Laikipia itaendelea mbele. Saa hii tunakaa hapa, kasi ya soko ni ya county. Lakini tukiachia Irungu atajenga masoko gapi Laikipia? DSC tukiwa viongozi wa national tunasukuma huko juu. National government imekuja teaming up with the county government, Laikipia imebahatika. Na mfago ini wa thirikari wa wakanyoba ya shiara hithi kaunte inino. Na uradhi na bereri umuguda ugeedho kure nyoba giridhano itanyete wakum. Maji kwa soko is not a luxury. It is a necessity. Sindio hivo? Kwa hivo hapa tutaweka borehole. Very soon mtakuwa mnatumia maji yenyu hapa. Hata hakuna kununua. Na ule contractor ambaye tutapea hiyo kazi, tunasema vijana wa hapa kwanza wapate kazi. Sindio hivo? Kirifotera Kameme TV jitagwa wahu wa Google.